pick up, when me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni se tie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na come ASAP. Only fan mindo recording is a videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyonyanga bila ch. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni se tie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na come ASAP. Only fan mindo recording is a videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyonyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikam matupotezi idha ati. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikam matupotezi idha. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni se tie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na come ASAP. Only fan mindo recording is a videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyonyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikam matu. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni se tie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na come ASAP. Only fan mindo recording is a videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyonyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikam matupotezi idha. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni se tie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na come ASAP. Only fan mindo recording is a videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyonyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikam matupotezi. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni se tie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na come ASAP. Only fan mindo recording is a videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyonyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikam matupotezi.